tumeshajenga kituo kipya ambacho mtakiona kiko adjacent na hapa, na kituo hiki kimeshakamilika. Na kama kusingekuwa na dispute ya weli katika line ya water umeme katika hicho kituo, definitely hiki kituo kingesha kiacha tangu mwaka jana na kingesha hamia kwenye kituo kipya. Lakini hii mipango inaendelea, na sasa hivi hiyo dispute zimeshakuwa resolved, na tunatarajia mwezi wa sita mwaka huu hicho kituo kitakuwa kinafanya kazi, tutaachana na hiki kituo ambacho ni cha zamani. Kwa hiyo narejea tena kuomba radhi na nchi yetu na kutuvumilia. Sasa tutakuwepo hapa kwa kutukia usiku mchana. Upande wa hasara